Kama wewe uko na ndugu yako, uko na rafiki yako. Na yeye anataka kuweka chini, akuangushe na ndege. Mara mbili, utamsamea. Nitoboe. Utamsamea. Raisi alikuwa anatoka Kisumu ya kwanza. Raisi alikuwa anaenda America through Dubai, ndege karudishwa Kenya. Alikuwa anataka kuangushwa chini. Na sisi tunacheka tu. Watu wa Sandro, nataka kumuambia siku ya leo. Nataka kumuambia siku ya leo, nikimalizia. Nyinyi ni marafiki zangu, lakini nyinyi ni wengi. Musipokuwa pamoja, mutapigwa mshale ambayo mutapona after 50 years. Livondo tosha sasa. Mmasikia? Livondo tosha. Mmasikia? Tosha. Musikia hivyo, ni nani alikuwa anataka kumaliza kijana wenu? Makofi, pigeni Livondo. Asandeni.